Ladies and gentlemen, what you are about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mcento. M. Tuva. Check it out. Call me Willie M. Tuva. Radio Citizen. Mcento. Number one. Kwa nini jina ukaamua kujiita Cannibal? Bwana Cannibal nilipewa na marehemu Pox Pressure kama mnamjua. Ambapo yeye alikuwa kama mzazi, kanilea kimziki nini. So nilivyokuwa mdogo nilikuwa mtukutu sana, unajua, katika hali ya kuchipuka, unajua. Tuambie utundu wako. Unaraha sana tu. Unangoja? Bana, so si unajua vijana watoto wa mtaani lazima tushikane matai nini, sometimes mara mimi natia meno. Unaona? Kwa hiyo mbona ulikuwa unajui ni kwamba Cannibal alipokuwa mdogo alikuwa desturi akienda kupigana na wenzake kwa mdogo, alikuwa anapenda sana kutumia meno katika vita vyake. Alikuwa anata. Alikuwa anatoa masikio nini. So so Pox akawa anaona, yani aliniona akaona nilikuwa namnunua mtu masikio hapo. Ushaikungata mtu pao ukamtoa sikio? Yani nika meno ikapita. Mpaka jini ukashikana? Kabisa. Ukiwa mdogo? Nikiwa mdogo. Wakati huo ulikuwa na grow up na Pox Pressure kwenye mtaa mmoja? Wakati huo Pox ndio alikuwa amekuja tu mtaani, unaona. Sasa ngoja nikuulize swali. Huyo jamaa ambaye ulimngata sikio ilikuwaje? Si ndio hivyo, baada ya hapo inabidi hospitali nini ndio surrender. Yaani aniniogopa, najua jamaa ananikula huyo. Okay, mshai kupatana tena tokea wakati huo mshai kupatana labda katika enzi za ukubwani? Bana, tulipatana, lakini sasa siwajua ile ilikuwa ni utoto, akiniona pia bado anaona. Alama ipo. Ilo jina si la bure huyu jamaa. Yasimulia tu. Katafuna. Haya ndio yale ambayo ulikuwa unajui kuhusiana na Cannibal mtu wangu.